tupo tayari, sisi tunawakaribisha. Kama kweli lengo lao ni kujifunza, kama waje, ila wakae kwenye vyombo, waambie Wamtume yule Ashura Alikamwe. Wamtume Alikamwe yule, lakini ujue ile jina aliwahi kujiita jamani. Mimi sio kama anamkashifu. Ya Ashura Kamwe. Kamwe ndio iko hamna. Wakati Saido anakuja Simba. Wakati Saido anakuja Simba, nisikilize maneno aliwahi kuyasema studio. Aliulizwa akaambiwa Saido Tibazonkiza amesajiliwa Simba, akauliza yule mzee. Akaambiwa ndio, akasema akifikisha goli 6 ni itu ya Ashura. Saido akawa mfungaji bora, akagawana kiatu na Feston Kalala Mayele. Kwa jina lake nani? Nganishi huo. Wanajisahaulisha tu. Wamtume sasa. Wakimtuma aje yeye ndo aseme. Kwamba bwana tunataka kujifunza kwenu, tutakuwa tayari kuwafundisha. Sababu juzi alikwenda studio akajivua kama sio msemaji, akawa anasifia Simba. Sisi tunafahamu. Hakuna katika nyumba mgawiki hivyo. Mama yake sijui klabu gani. Baba yake shabiki wa Simba. Hamna katika nyumba. Kuna siku asimame yule sasa waanze kumtuma kikiri. Si tuko tayari kuwafundisha utawala ukoje. Hii sasa ndio inaenda kuonyesha utofauti. Namna Simba ilivyo kimataifa. Namna Simba ilivyoandaliwa katika uongozi imara. Hii ndio waimba tarabu wao hawa wanafiki hawa kina haya maredio ya kinafiki. Hizi ndio wachukue wazizungumzie. Si tukisema hawa hawana uongozi hatusemi kwa sababu tunawachukia. Hapana, engineer sio kiongozi. Huwezi kuwa kiongozi my bro katika klabu kubwa kama ile, alafu unachukua bani za namna hii. Yaani nyinyi sasa mnaotudanganya, njooni mtuambie huyu engineer mnayetuambia kiongozi anachukuaje bani za namna hii? Tena mnasema kiongozi yuko wapi? Yupo kafu. Vitu vya ovyo kabisa kuwahi kutokea. Kwa hiyo mimi nikusia Abdalla, siku nyingine ukileta mimi kunioji, mimi ni shaka mkubwa, sisemi uongo. Na uongo siupendi. Ila sipendi kufananishwa Yanga na Simba. Ila ukianza kusema Yanga unaifananisha na Simba, maneno haya utakuwa uko sawa. Nimejifunza kitu kutoka kwa Ahmed Ally. Ila usiseme Simba kufananisha na Yanga ni dhambi kubwa. Sababu Simba ni giant, hatakiwi kufananishwa na mtu yote. Ila Yanga anatakiwa afananishwe na Simba kwa sababu anatakiwa kujifunza kupitia nani? Simba katika vitu vyote unavyovijua. Kwanza wawaambie watu wao, hilo jambo moja. Lakini jambo la pili, faini ya TFF hailipwi tu katika cash. Labda kama imempiga mtu binafsi. Jumba la maajabu. Jumba la maajabu Faini hailipwi katika cash, tuelewane. Labda hiyo wamekupiga wewe, sio taasisi. Taasisi siku na gate collection na mapato mengi ambayo mwisho wa ligi wanafanyaje? Wanakata mambo ya wadhamini na hivi. Kumbe ile 7 milioni ilikuwa inachangishwa kwa malengo ya watu wapate fedha ya kwenda kulipa hicho wanachodaiwa. Sasa tuwastue wachangiaji, wageuze, yani wasuletee tarabu. Si tunataka waseme kama kilivyo kwamba jamani tunachangishana kwa sababu FIFA tuna deni. Tukipata chochote ili tukipeleke FIFA. Abdalla, utajua taratibu tofauti ya uongozi na genge la wahuni. Yanga ni genge la wahuni ambalo kadiri kukicha ukianza kulichimba unaligundua athari zake. Ndio hivyo. Alafu leo anasimama mtu bila aibu. Unajua engineer kafanya mambo makubwa kweli, miaka 3 unapigwa bani. Mambo makubwa hayajawahi kutokea. Shirikisho la soka duniani FIFA limetoa takwimu ya baadhi ya vilabu ambavyo vimefungiwa baadhi ya madirisha ya usajili, kwa maana havitoruhusiwa kufanya usajili mpaka watakapokamilisha taratibu ambazo FIFA yenyewe wameziweka, lakini hasa kubwa zikaenda kwa upande wa usajili na kuajiri walimu. Baadhi ya vilabu vinadaiwa na vimefungiwa, lakini katika orodha hiyo Simba Sports Club ni miongoni mwa vilabu ambayo imeendelea kutokuwemo katika orodha hiyo. Mara nyingi zinapotoka taarifa kama hizi, hili labda linatoa taswira ya namna gani kwa upande wa Simba na vilabu ambavyo vimekuwa vikukutana na kadhia hiyo? Kwanza kabla ya kujieleza, majina mengine magumu unaweza ukasahau. Kuna mwalimu mmoja alifukuzwa kwenye ndege na Yanga, ni Roman Force. Anaitwa Basile bana, ilikuwa basi ndege bwana. Wanatoka kucheza mechi ya ugenini pale. Walitumia mabasi. Basi bana. Au ndege bwana. Kama sio ndege basi alifukuzwa. Umetufanya hivyo. Yule mwalimu wakati anaondoka, mimi nilifanya kipindi na wewe, nikafanya kipindi na watu wengine, na nilitoa nikasema hiki ambacho mnakiona sasa tutajua baada ya muda fulani kufika. Nilikuwa naamini kwa 100%. Sawa? Lazima kutakuwa na deni baadaye, kwa sababu klabu yote inaendeshwa kiuni. Haijawahi kufanya agreement na mwalimu na wakamalizana na hivyo. Ngoja nikwambie jambo moja, alafu utaenda kujifunza. Simba iko kimataifa zaidi. Kwanza inaleta walimu ambao
walisha compare nao, yani walimu hawa walishakuwa opponent, wakampa tabu Simba, alafu ndo wanarudi kwenda kuwachukua. Kwanza hayo ni peke yake ni maarifa ya kimataifa, sio? Umenielewa? Lakini kina Roman Force au sio, kina yule achia twende sio Said yule Said Ramovic, ukija na huyu Pedro, hawa ni walimu ambao wamezukazuka. Yani unatafuta tu rekodi, sio alikuwa Ufaransa, sio kafundisha wapi, sio na mbwembo wanazisema wao. Lakini ukiwauliza mliwahi kumfuatilia wapi, kama mfazo Simba walivyokuwa Steve Barker. Steve Barker ni Stellenbosch kama sikosei, alikuwa ndo mwalimu. Sawa, kwa maana tumekutana nao. Baada ya hapo tumetengeneza sisi niseme nini, ujamaa wa karibu na wao, tukaamini uwepo wa huyu coach ambaye tumeshindana naye anaweza kuja. Klabu kwanza ikianza kuwa na scout ya namna hiyo, maana yake haiendi kufeli. Itazungumza na mwalimu muda mrefu, wataweka mkakati wa muda mfupi na muda mrefu. Badala yake, kwa sababu tunaye tajiri ambaye yupo serious kweli kweli, anafahamu Mohamed, ukiacha walimu, wachezaji ambao walikuja kwa kuletwa na hao waliokuwa wanatuhujumu kipindi cha nyuma, mimi juzi nimehesabu zaidi ya wachezaji 60. Yani kakaa nusu msimu anavunjiwa mkataba, kakaa msimu mmoja anavunjiwa, zaidi ya wachezaji 60 by mabilioni. Siku moja aliulizwa mwenyekiti wa Simba, aliulizwa mkataba wa Pao Malijobe kuvunja, akasema sio mchezo, kama unakumbuka, watu wasiropoke, sio mchezo, lakini katika usajili mkataba ukafanyaje? Ukavunjwa. Nani aliyevunja mkataba? Alitumikia miezi 6. Yes, bosi alikwenda akakeshi. Sasa leo watengeneza uwanja wana bani. Hii bani ni mwaka wa 3 mfululizo. Hii bani watu wasijisaulishe, ni mwaka wa 3 mfululizo. Walichukua bani mpaka kutoka chini ya Sibomana milioni 48. Shekhe, Sibomana naye ameenda FIFA. Wakati huo mtu ukimwambia kuna mchezaji Yanga alikuwa anaitwa Sibomana, inawezekana asimkumbuke kabisa kama kuna mchezaji alipita Yanga anaitwa alienda FIFA. Rwanda. Na miongoni mwa bani za mwaka juzi ilikuwa nayo imo. Sasa mtu milioni 40 na pia klabu inapigwa bani. Hii sasa ndio inaenda kuonyesha utofauti namna Simba ilivyo kimataifa, namna Simba ilivyoandaliwa katika uongozi imara. Hii ndio waimba tarabu wao hawa wanafiki hawa kina haya maredio ya kinafiki. Hizi ndio wachukue wazizungumzie. Sisi tukisema hawa hawana uongozi hatusemi kwa sababu tunawachukia. Hapana, engineer sio kiongozi. Huwezi kuwa kiongozi my bro katika klabu kubwa kama ile, alafu unachukua bani za namna hii. Yaani nyinyi sasa mnaotudanganya, njooni mtuambie huyu engineer mnatuambia kiongozi anachukuaje bani za namna hii? Tena mnasema kiongozi yuko wapi? Yupo kafu. Vitu vya ovyo kabisa kuwahi kutokea. Kwa hiyo mimi nikusia Abdalla, siku nyingine ukileta mimi kunioji, mimi ni shekhe mkubwa, semi uongo. Na uongo siupendi. Ila sipendi kufananishwa Yanga na Simba. Ila ukianza kusema Yanga unaifananisha na Simba, maneno haya utakuwa uko sawa. Nimejifunza kitu kutoka kwa Ahmed Ally. Ila usiseme Simba kufananisha na Yanga ni dhambi kubwa. Sababu Simba ni giant, hatakiwi kufananishwa na mtu yote. Ila Yanga anatakiwa afananishwe na Simba kwa sababu anatakiwa kujifunza kupitia nani? Simba, katika vitu vyote unavyovijua. Sasa jana mimi nimepata mashaka. Ni baada ya kusikia taarifa ya kufungiwa baadhi ya virabu, nikaiona na Yanga imo. Shaka yangu ikanijia. Mimi unajua akifungiwa Lipuli sina tabu. Yawezekana Lipuli ameshindwa kabisa kusema kweli, labda uchumi ndio akifungiwa sijui TRA. Inawezekana TRA katika mpira hawana uchumi mkubwa, sababu hiyo TRA yenyewe kazi yake kuchukua mapato, lazima ikawakilishe mapato. Haiwezi kuondoa tu mapato ikatoa kizembezembe, sio kweli? Sawa, wakifungiwa labda kina Singida na wengine ama right, sio nyinyi Yanga mnaojiita watu wakubwa wakakamavu. Sasa hii ndio inaonyesha utofauti ya uongozi wa bla bla na uongozi kweli. Sasa jana hao waliofungiwa wamekaa kikao, wamekubaliana wanaenda kutengeneza uwanja. Swali langu tu la kizushi, alioshinda tenda ya kutengeneza uwanja ni nani? GSM. GSM ana kampuni ya ujenzi kitu ambacho anakifahamu kwa GSM hana kampuni ya ujenzi. Swali langu, mkandarasi ni nani? Mbona jana hatukumuona? Baada ya kukaa kikao chao cha uongo ili kuwazuga watu katika hili lilotokea jana, akaonekana eti Ghalib na wenzie wanaenda kukagua eneo litakaotengenezewa uwanja. Sasa wasitengeneze drama mpya, warudi kwanza wawaambie watu wao. Hilo jambo moja. Lakini jambo la pili, faini ya TFF hailipwi tu katika cash, labda kama imempiga mtu binafsi. Jumba la maajabu. Jumba la maajabu Faini hailipwi katika cash, tuelewane. Labda hiyo wamekupiga wewe, sio taasisi.
taasisi kuna gate collection na mapato mengi ambayo mwisho wa ligi wanafanyaje? Wanakata mambo ya wadhamini na hivi. Kumbe ile sat milioni iliyokuwa inachangishwa ilikuwa inachangishwa kwa malengo ya watu wapate fedha ya kwenda kulipa hicho wanachodaiwa. Sasa tuwastue wachangiaji, wageuze, yani wasuletee tarabu. Si tunataka waseme kama kilivyo kwamba jamani tunachangishana kwa sababu FIFA tuna deni. Tukipata chochote ili tukipeleke FIFA. Abdallah, utajua taratibu tofauti ya uongozi na genge la wahuni. Yanga ni genge la wahuni ambalo kadiri kukicha ukianza kulichimba unaligundua athari zake. Ndio hivyo. Alafu leo anasimama mtu bila aibu. Unajua engineer kafanya mambo makubwa kweli, miaka 3 unapigwa bani. Mambo makubwa hayajawahi kutokea. Hata dalali ambaye alikuwa na shughuli ya kuwahi kupigwa bani kama hiyo. Si umenielewa? Sio jambo dogo kutoka kwa msomi ambaye ni mhandisi. Mimi sijui mpaka leo mhandisi wa nini. Au pengine ndio mtu atasimamia vile viwanja. Sijajua. Kwa hiyo waje kwa upande wa mnyama Simba wajifunze hizi taratibu ambazo zinavyokwenda, mambo haya ya kisheria ya kimataifa nini, ile fair play, ungwana, ndio umo kwenye kuwalipa wachezaji, kuwafanyia hiyo mambo ya bonus nini, vitu kama hivyo. Tupo tayari sisi, tunawakaribisha kama kweli lengo lao ni kujifunza, kama waje, ila wakae kwenye vyombo, waambie wamtume yule Ashura Alikamwe. Wamtume Alikamwe yule, akili ujue jina aliwahi kujiita jamani. Mimi sio kama anamkashifa. Ya Ashura Kamwe. Kamwe ndio iko hamna. Wakati Saido anakuja Simba. Wakati Saido anakuja Simba, nisikilize maneno aliwahi kuyasema studio. Aliulizwa akaambiwa Saido Tibazonkiza amesajiliwa Simba, akauliza yule mzee. Akaambiwa ndio, akasema akifikisha goli 6 ni itu ya Ashura. Saido akawa mfungaji bora, akagawana kiatu na Feston Kalala Mayele. Kwa jina lake nani? Nganishi huo. Wanajisahaulisha tu. Wamtume sasa. Wakimtuma aje yeye ndo aseme. Kwamba bwana tunataka kujifunza kwenu, tutakuwa tayari kuwafundisha. Sababu juzi alikwenda studio akajivua kama sio msemaji, akawa anasifia Simba. Sisi tunafahamu. Hakuna katika nyumba mgawiki hivyo. Mama yake sijui klabu gani. Ni babake shabiki wa Simba. Hamna katika nyumba. Kuna siku atasimama, asimame yule sasa waanze kumtuma akikiri. Si tuko tayari kuwafundisha utawala ukoje. Tuko tayari kuwafundisha kila ambacho wanakitaka. Jezi ya watu wauza tena buku kama wanavyouza sasa hizi. Sababu jezi yao inauzwa buku. Yani buku hii ndio inaenda kwenye klabu zilizobaki, wanachukua wahuni wengine. Umeelewa vizuri? Na watu wauza tena, watakuwa na viwanja viwili kama Simba. Sababu pale hawawezi kutengeneza uwanja, ni uongo. Leo jana tumeona wanadanganyana tena, mkandarasi hatujamuona. Yani tumemwona aloshinda tu tenda ya kutengeneza uwanja, lakini huyo aloshinda tenda si ndo klabu itamjua yeye mkandarasi nani? Hakuna. Wamekamatana ujamaa fulani, hiyo watu waongo sana, wakazurura. Mungu awasamee. Sasa kusema kwa sababu nyuma yake kuna kundi la wasiojifahamu, wana haki ya kufanya vile, ila wasizibe haya, sababu hapa katikati wameanzisha ajenda ya kutaka kuziba ishu ya chama. Umenielewa vizuri? Ya magoli ikashindikana, wamekuja tena na ajenda nyingine ya kuwaziba watu wasizungumzie mambo hayo, na kwa sababu wanatuma watu wa redio zao watuambie kwa nini klabu ya watu wenye weredi kila mwaka inafungiwa. Watuambie sisi tukae tujue, au wakiri kwa watu hawana weredi. Simba tuko kimataifa zaidi.